Loading in progress. Ladies and gentlemen, tuko hapa juu ya talent ya batoto. Tumevumbua kabisa batoto biko na matalent. Na kama mzazi, you know, Biblia inasema onyesha mtoto njia. Sababu wakati atakomala hata isahau. Ukionyesha mtoto njia, anapokomaa hata isahau. So njo tunafanya hapa, tumeona matalazi kwa mingi mbapiti, bapetite fille. Njo tuliona tuanze tuba introduire kwa mu domaine hapo. Hiyo ni kawaida, dunia yote inafanya vile, na tunashukuru Mungu kwa ajili ya hii paji, sababu imeandikwa katika kitabu kitakatifu cha Bwana kwamba kipaji cha mtu humfungulia milango duniani. Basi so tuna introduce tala ya batoto. Tuko batoto yangu biko na matala za mingi kabisa, ba surtout uimbaji biko bangufu sana, niko tres sir batatikisa hii dunia. Tunaanza na tala ya glory, sababu glory ni njo fie ene ni njo galo kwanza mfamia hapa rafu. Iko na talaya mingi kukompoze mashanson na anaimba vitu mingi, so nikaona kuko ishanson yenye aliimba ikanikamata kabisa, ikanigusa, ifaut mwintroduire mu monde ya muziki, sababu you never know tomorrow itakuwa. Mungu ambariki, Mungu amuongoze, Mungu afanye kila kitu kwa maisha yake kupitia kipaji chake. Na ndio hapo ameimba wimbo unaitwa Who Am I. Sasa huo wimbo nataka tuanze kumpigia instrumental ya huo wimbo wake, yani tuanze mpigia instrumental kwa huo wimbo wake juu kabisa. Ni wimbo mzuri sana. So dada Glory, tunataka anza, s'il vous plaît, tunaanza hivi. Piga kwanza gitar. Nilikuwa nishapiga kabite hapa, kupiga gitar juu ya kuingiza chanson. Niimbie kwa kidogo hapa tu. Okay. Tunaimba kwanza tuone. Vizuri sana, sababu najua gisu naimba. Niimbe vizuri sana sasa. So pastor. Tunaimba sauti normal inafunguka mpaka mwisho. Uko naogopa nini hapa? Tunaimba sasa. Tunaanza. I want to see my dreams becoming true. I don't want to see that.
Superstar, Yonjo, mi refrain. Sio. Refrain, alright. So, atachia kwanza slimes, eh? Utakuku na nyimbia na mini kuna napiga kitabu. Unaenda. Ingia vibaya, hivi utanitosha mkiroa. La petite fille, utapikwa. Attention. Tunakwenda. I want to see my dream be coming true. I don't want to see that they are poor. I want to be a superstar. I am seeing a bright light in front of me. Hapa quarantine hapana kupoteza muda. Hakikisha quarantine yako unaitumikisha mwenyewe.